Taarifa mbaya na huzunisha kwenye jamu ya muziki wa hip hop pamoja na mashabiki wa muziki mzuri ni kuhusiana na kifo cha rapper DMX, ambapo taarifa za kifo hicho zimeweza kutokea hii leo. Rapper huyo last week siku ya Jumaa ya tarehe 9 mwezi huu wa April aliweza kuishwa kwenye hospitali ya White Plains huko New York kutokana na kujiavadozi na madawa kulevya na hivyo kupelekea ubongo wake kushindwa kufanya kazi vizuri pamoja na moyo. Mara baada ya kufikishwa hospitalini hapo, madaktari walisema kwamba hali yake ni mbaya sana na nafasi ya kuendelea kuishi ni ndogo. Tangu rapper DMX alazwe kwenye hospitali ya White Plains, alikuwa chini ya uangalizi maalum ICU akiwa anapumulia mashine katika kipindi chote ambacho alikuwa hospitalini hapo mpaka umauti ulivyomkuta. Madaktari baadaye waliweza kumpima rapper DMX ubongo wake kuangalia uwezo wa kufanya kazi, na baadaye akaja kusema kwamba hawezi tena kufanya kazi, na hivyo familia yake ikaja kusema kwamba siku ya leo itatoa taarifa rasmi kama wataruhusu rapper huyo aweze kuondolewa mashine na kuiaga dunia. Na siku ya leo taarifa rasmi zimeweza kuthibitishwa na familia hiyo juu ya kifo chake. Mara baada ya kifo chake, kupitia mitandao ya kijamii, watu mbalimbali, mashabiki pamoja na mastame za kuonesha jinsi ambavyo wameweza kuguswa na msiba huu. Na mmoja watu hao ni kutokea hapa nchini Tanzania, mwanadada mwimbaji Raisi ambaye kwa sasa makazi yake ni huko Ufaransa. Kupitia ukurasa kwa Instagram ameweza kuweka picha rapper huyu DMX na kuandika hivi: sijui nilimfanyia nini Mungu mimi kuniweka haya hadi leo nikiwa mzima wa afya. Mungu wewe ni wa ajabu. Utakaponihitaji wewe tu ndio nitaondoka kwenye hii dunia na si binadamu. Kejeli nazo zingeweza kunivuruga kichwa nikajimaliza mwenyewe, lakini wapi. Nilijaribu kasema no, na mipango mikubwa na wewe hatujamalizana bado. Nikiamini mimi uje utakuja. Kisha kaendelea: focus lady focus, akaweka emoji love and I did it, I'm still here and I'm so strong and happy again God. Thank you God, thank you. Na Mungu ndani yangu yupo nami kila sehemu, kwenye shida na raha yupo ndani yangu. Hajawahi kuniacha na hawezi kuniacha kamwe, namtegemea yeye tu. I'm God's child, rest in peace legend. Kisha kamtagi DMX: usijiogopa kamwe ukipata mitihani maishani, mwite Mungu kila siku, atakuitikia maana yupo ndani yetu sote. Kisha kamalizia na emoji ya utukufu pamoja na love. Huu ni ujumbe wa mwanadada R.I.P, na ukumbuke way back kipindi ambacho akifanya vizuri kimuziki, ni moja kati ya watu maarufu kutokea hapa nchini Tanzania ambaye pia aliweza kujiingiza kwenye matumizi mabaya ya madawa kulevya na baadaye kuweza kupotea kabisa, lakini akaitafuta direction na kurudi, na mpaka hii leo tunaye na maisha yake yanaendelea kama kawaida. Na kwenye hili kwa kweli ameweza kuguswa.